Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Safi sana dogo. Hebu njoo kwani. Kwa nini unakuja na polisi hapa? Kwa nini unakuja na polisi wakati mimi nimekwambia tunauza nyumba na sio kwamba uje na polisi? Polisi wa nini sasa huyu? Njoo ndogo, changanya changamka kidogo. Kazi yako ujui. Ndugu yangu, huyu ndio mteja mwenyewe. Anahitaji vielelezo vya nyumba. Hata kama ipo pesa tuchukue hapa sasa hivi. Kuhusu watu wao ndio washaka mzee Mwiru. Kila eh? Unaambiaje? Ondoe shaka wewe, hati unayo mjinga wewe. Hata unasema hati wewe mkononi mimi ndio mwenye nyumba hii. Garga zarura chakta hai hota sal ki kuch samaj ka soja kiya hai humse mele gali bahana chahte hi yani kumbe huyu ni polisi wa Kihindi.